Hivi ni macho yangu au? Kram, umemtikenya udad? Huh? Unajua mke wangu mimi hapa nimezoea ni mimi na wewe ndo tunaishi kwenye nyumba. Kwa hiyo hata huyu dada wakati anaingia nilihisi ni wewe na ndo maana nikamtikenya. Umezoea nini? Yaani Kram mimi na huyu dada ni sawa, yaani tuko sawa hata ukituangalia tuko sawa. Mbona unanizalilisha wewe? Eh? Yaani mgeni anakuja katika nyumba yangu kwa mara ya kwanza unamtikenya. Ukoje Kram? Na bora ingekuwa ni tabia yako kwamba siku zote wewe unanitekenya huko ndani. Hii tabia ndio kwanza nimeona leo katika maisha yangu. Wewe ushawahi kunifanyia kitu kama hicho? Ulishawahi? Ndio nilikuwa naanza kuonyesha kama surprise yani. Tuachane na hayo. Huyu ndio mfanyakazi ambaye naenda kumchukua. Nimemtoa buza. Huh? Enda dada kazi unaenda kuchukua buza. Sio hivyo mume wangu. Alafu sio kila mwanamke anayeishi buza basi ni chakala. Mtoto wa watu mtaratibu kama unavyomuona. Uzuri nimekabidhiwa na wazazi wake. Ana tabia zote hapo unapomuona. Alafu istoshi sasa ni bikla. Hajawahi kutumika. Hajawahi kutumika kabisa. Sawa. Unaitwa nani? Naitwa Majuma. Haya, ungemwonyesha tu chumba chake nadhani. Tule kamwonyesha chumba. Huko. Eh. Dada wa kazi. Aje patapo tokea dada wa kazi mzuri kama wewe. Dada wa kazi fulani hivi mweupe. Huh? Anavutia kuliko hata wosi wake. Unajua ninapokuona na the way ulivyo na jinsi ulivyo mzuri. Huh? Wewe unatakiwa uwe na nyumba yako, uishi nyumbani kwako. Mm? Wewe naye. Yaani umekaa tu unazunguka zunguka kama wewe sema unanitaka. Yaani mimi nilipokuona since day one. Yaani moyo wangu kwanza ulifanya pa. Ah. Nikasema hapa siwezi ngaishi bila yule mwanaume. Allah. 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 Wasi niambiwa Bikra. Bikra nabuza wapi na wapi? Mjini hapa changamka. Ah. Sawa. Kwa hiyo tunafanyaje? Unanikubalia? Nikakupa ile style ndio ige. Mimi ni fundi. Nitakupa ndio ige. Wewe nikubalie tu uone. Naenda chumbani. Allah. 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 Okay. Sasa mimi naona bora niende. Maana nazidi kuchelewa. Flo nimelala sana na wewe atakuniamsha sasa. Pale juu kwenye dressi nimeweka hela. Tunasaidia kumpa dada wa kazi. Naona kama nikimpa zote sianza kuzitumia vibaya. Sawa, haina shida. Okay, baadaye. Sawa. Sawa, usichelewe ndio ukachelewa sana. Hamna, sichelewi, yani sitachelewa. Nitafanya tu kazi, nitawahi kurudi. Okay, I love you. Love you too. Wewe nani wewe dada wa kazi? Wewe nani? Wewe Majuma? Ndiye mume wangu. Huh? Eh? Hivi wewe unakitima mkweli wewe? Eh. Unaniita mume wangu mimi na mke wangu hapa ningekuwa nimekuja naye huko ndani. Mimi nimekuona kwanza unafungua gate unafungua mlango wa ndani huko unakuja unakaa na ndio maana nipata huo ujasiri kukuita hivyo. Huh? Uko poa? Eh. Sasa mbona sogea? Na amna. Nilikuwa nasemaje? Mimi hapa mke wangu nimemsindikiza pale kaondoka sasa. Ameondoka, tupo free. Sindiko endeka tukafanya. Allah. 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 Au umekosea? Au ukotaka kusema hivyo? Au umekosea ndio nitaka niseme hivyo. Kwa hiyo mimi nipo tayari kwa sababu yani nina wewe. Huh? Aisee nimekutana na wanawake chenga lakini wewe ni unga kabisa.
Chami naona. Unasishia mambo mpira golini. Mpaka naingiwa na shaka kwa kweli. Na hakuna kama mimi. Tuingie ndani siji kule chumbani kwangu au chumbani kwako kidogo tuburudike. Kuna wazo nilipata. Nataka tuende mjumbani, kuna mjumba hapo nje nimeuona. Tukafanya mapenzi. Au unaonaje? Yaani kwa hiyo tutoke hapa tuende kwenye mjumba mibovu? Mimi nina maana yangu. Sawa. Hivi kwanza ushakupewa style ya Spider-Man. Ha? Kwenye ukuta nakuwa na nata hivi. He? Utaenjoy na show. Yaani tuache nyumba hapa, tuende kwenye mjumba mibovu kweli? Tunaenda uende. Haya. Nikae chini. Ukae chini. Ha? Sasa unasikia? Nakuja. Mimi? Nakuja. Subiri hapa. Sawa. Wapi tena? Ni subiri hapa. Au unataka story ya Spider-Man? Ah, nataka. Eh, baba, dakika mbili zimepita. Mpo wapi? Ha? Nishamuingiza mjumbani muda baba, dakika mbili jamani, naomba nisikose ndoa. Naomba uje na ubani, kanzu. Hala. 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 Jamani, niko na ulisi cha mpunga wapi wabwa wapi wabwa shuri na mnao. Jamani, hapa hapa, upo. Baba, mimi hapa nimekuja kukuozesha na binti yangu huyo kama unavyomuona hapa. Ni mrembo. Hapa nakupiga ndoa ya mkeka baba. Binti gani? Si huyo hapo. Na nyumbani. Subiri uende na mkeo. Nimekosa love, ukiniambia wewe umesepa, ungenena wangu, ungeniambia ndo ungetweta. Penzi lake ukavita ya maji maji kinje kitile kwale, binu nimepote.